Jomo alikuwa mzee kuliko Moi. Akaatia Moi. Moi alikuwa mzee kuliko Kibaki. Akaatia Kibaki. Kibaki alikuwa mzee kuliko Uhuru. Akaatia Uhuru. Jameni, Uhuru anaweza kuatia mzee kuliko yeye jameni. Inawezekana? Hiyo ni mambo ya hesabu, na sio hesabu kubwa. Sasa, ndio mimi naambia huyu rafiki yangu. Huyu rafiki yangu Raila Odinga. Jameni, kama unataka kuacha rekodi na historia Kenya hii, si ustaafu pole pole kwa sababu hiyo msimu imekupita. Ama namna gani? Aende nyumbani astaafu, na sisi tutampatia heshima yake yote. Lakini kusema ati sasa tuende tubadilishe mambo mengine ati ndio watu wakubali.